hadithi zilizokuja kusema unatakiwa usali usiku wa nisfu Shaaban, idha kana laylatan nisfu min Shaaban, idha kana an-nisfu min Shaaban faqumu laylaha, simameni usiku wake. Anasema hadithi zote zilizokuja kubainisha fadhila ya usiku huu zote ni dhaif, bal ni mawdhu. Ka hadithi Ali, ni mfano wa hadithi ya Ali kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Ali, ya Ali, ewe Ali, man salla laylatan nisfu min Shaaban, yoyote mwenye kusali usiku wa nisfu ya Shaaban, mi'ata rak'atan, mwenye kusali usiku wa laylatan nisfu rak'a 100, bi alfi qul huwallahu ahad, akasoma qul huwallahu ahad 1000, qala Allahu lahu kulla hajatin talabaha tilka al-layla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkidhia haja zake zote alizomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku ule. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah Ta'ala, wal ajabu, na jambo la kushangaza na jambo la kustaajabisha, mimman shamma raihata al-ilm bis-sunan, kwa yule ambaye kwamba ameonja harufu ya ilmu ya sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, an yaghtarra bimithli hadha al-hadayani wa yusalliha, kwamba mtu anahurika na kupuzukwa. Kupuzukwa ni mtu kupayuka kama unapokuwa usingizini, wazungumza hali ya kuwa hujifahamu. Akaziita hizi hadithi zinazobainisha masala ya fadhila ya usiku wa laylatan nisf, hadayanun, ni kupayuka na kuzungumza kama ambao kwamba wewe uko usingizini hujifahamu.